I'm telling you, Kate, the hard work, the agakora go, haha. Why get a new bell? Hege tekele ala ikaragira. Nasema poleni, Mungu ajue kwa fariji, awakeze kwa fariji. Na kwa kofi yake, asante sana. Thank you, Chief. Daile. Tumusigwe Yesu Kristo. Mwana ya Roso. Kitawa George Kariuki, Assistant Chief. Government. Na ananta alia mwokite. Tumirilie family no. Ya. Mutafania wa magogona. Mutafania nekua ona mudama. Kadayu na yutu hinyo wako milia. Ma. Uloro utuwa na juge family poleni ni todo maito ni athiete kuhuruka thank you chief ni kuongerera kumunyito heli guko itura ri litu leta uria mairunya mwene ni wa administration ugwete kiugo usoke ojetere chief aku are me guko ya ukiendelea sana huko gusha gusha na tuli sub county itago nyadarwa north ni madire zemwe so now niko na MCA mwile mwile amfata inyo mwile ruwele ya kuhigwete ari getugeti afata inyo wa mutulida wakwa narari maige be na togolia maige na doa ni afata imagine kito wake watago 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 ligiji wana kemo holi ulio yo na chioge watago wa huko kanati huo Ahoya moko yoro chaina ya moito kai wana muru talo ya moko vera di magera kwenda ahoya moko meri kai mora di me moko ya moko meri inta di ma bisho koyo kaga moko meri ta di mera vera tudi tuliki utugato osho na todu kwena kumwela atima wito mheshimiwa kionjole ibora anwanya daro moko igoro waheshimiwa moko igoro kai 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 mora bimi dari wonike ona we ndunge joya kogwa gutire bathuku pirire anjirie ndamona tondu ma na anjitire horeire mobaga tondu gite horeire mafaitu turathire turahora nake yerwa babo we salute you because of the good work you are doing, even at the national level, we know Marmanet Forests. Thai shito tiyo tura kinya Athens, mea keta ano dirira adhira. Eti guo, tuwa kinya na tuwa land America, nirio tuka amenya kana nituka amashejia. Todua doni magakoro makinyete, hari ya tuwele iruo guthie. Koguo thai shi, toriorera ine, mea keta ano dirira adhira, lekea togoria, William Samoei Ruto na Rigiji maheo the time to serve Kenyans. Omothe otugo koroto giakirwa nyumba kuria na nyukie twakirwa nyumba nyahururu twakirwa nyumba lamuria twakirwa nyumba rumuruti na makeria moguo thoko kuria na nyukie thoko kuria we umiririe thoko nyahururu thoko kuria rumuruti thoko kuria muhotetu githeto tuthiete mbere thitima na shoto tindike twekirirwa kuria gwethe turafatara gwekirwo nie gakiuga mothenya omothe nyongerero rya tongoria rya ngimarauga wakati huu ni wakati wa kuhudumia wananchi yule mtu anataka kutuambia siasa tafadhali atuambie siasa ya barabara zetu atuambie siasa ya stima zetu atuambie siasa ya maji yetu na atuambie siasa ya vile watoto wetu watasoma na watapata kazi hiyo ingine yote ni makelele tayari tuko na rais tuko na deputy president tuko na viongozi waliochaguliwa kwa hivyo tuheshimu aliye kwa kiti na tumpatie support yote anayohitajika ili wananchi waweze kuendelea. Mimi napatwa na kiwewe wakati nasikia watu wakisema ya kwamba wanataka sijui huyu akue hiki, hule akue hiki. Rais wa Jamhuri ya Kenya anajulikana vizuri ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Naibu yake ni Rigathi Gachagua. Mambo haya mengine ambayo yanasemwa na watu sioni haja yake kwa sababu wakati huu tunapaswa kuwa tukishughulikia watoto wanaporudi shule wabunge wetu wakuwa kishughulikia mambo ya CDF.
wa MCA wetu na viongozi wote ambao wamechaguliwa sisi, tuwe tukishughulikia shida zile ambazo hawa wananchi walichagua na tulikuwa na plan. Na hiyo ndio ambayo tunashughulikia, mambo ya housing, mambo ya health, mambo ya food security. Lakini tukijiingiza kwa mambo ya siasa wakati huu, tutakuwa tumekosea hawa wananchi. Na naomba viongozi wenzangu, jamani, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Mswahili anasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tumehubiriwa vizuri sana hapa na Bishop wetu Mudhoga. Akasema ya kwamba kipitacho rohoni kinapaswa kuonekana usoni. Kila mtu anajua vizuri ukiwatendea wananchi kazi, wewe utakuwa na roho safi, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tumechaguliwa kufanya. Mount Kenya region, tuseme mchana wa Mungu, macho mchana wa Mungu na mpeupe kimasomaso. Naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Rigathi wa Gachagua, ndiye kiongozi wa Mount Kenya, na kutoka hapo yeye pia ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jambo lingine lolote, mtu ambaye ana fikira zozote, jamani, ni vizuri angoje toka hidani gakinyuna no muhakatwarie na kwa mwaria kwa mukirigo kyora kwa mwaria kuorira akwa mwaria gukyora kwa mukiriku orira ki tene ithwe ta andu akirima uguo muraigua hidiri ya Rigathi aranyariraguo hidiri arathia aruriye gwetha giti hidiri arahoyagira Mount Kenya akauga tuheo share shito nigukira marakiritio na ni maraheirwo share gutire itura ritangienda kuruta mutongoria Rigathi umite chamata ona ithwe no twende kugia na president umite Nyandarua. Kuoguo rea turauga ta kirima message rea tukuheana ni ate church leader we haha no ende gutuika bishop ona pastor no ende gutuika bishop no tutigigituika bishop ithuothe andu mahorere mucere yo huwe mai meterere Rigathi atongorie kahinda kao gakinya ngai ni akamateithia matongorie ona kiunjuri no ikiti application ya gutuika leader wa Mount Kenya region acho sio itikire thutha wa kiunjuri kuoguo tuwe mutongoria wa kirimani Rigathi wa Gachagua. Asante sana. Jina mimi naitwa Mugambi Gatati, MCA wa Salama, na nimechaguliwa na tikiti ya TSP, na mimi nataka kuleta risala zangu za pole kwa familia na rafiki yetu. Asante. Na rafiki yetu mheshimiwa Nyokafi, niwaambie ati hiyo nafasi mama alikuwa amechukua, Mungu atakuja ijaze na ijaze na izidi zaidi. Na muniruhusu niongee kitu moja kwa Kikuyu. Kwiragwo mugumo ungigwa kumaga ke ithare mamu itorare mugumo riu tutiagitigirwo ithare na ithare ri na mahua wa muisho juge ithwe ni turachokeirie president witu mheshimiwa William Ruto ni arokire theini wa Laikipia Nyandarua na aratutigira project worth billions no ni turahoya Mount Kenya adu mahorere thirikari ri ithuothe turaikeirie kura turutirwo wira gutari kugate mutongoria wa Muranga gutari kuga mutongoria wa Kiambu gutari kuga mutongoria uri ungi tondu ona ithwe Laikipia tungiurio no tugiona ithwe twina mutongoria witu kahiga itu mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri onake no tugia kirendege maguta onake athie na mbere ethio athani ne hau ne hau turutirwo wira kwanza no tukoro ngombe ne ithwe twatwireire miriyo na mugamore icioro ngombe ithwe twatwireire miriyo kai amurathi me asanteni sana. Ni yo yokire haria ugire mundu ri ngoro theru ni akona ngai na mundu ri ngoro theru ndoragira ni ne njo gukona na ngoro theru uhutagia andu rakirekanero kirauga utakwenda kumenya uri urahutirie taru kaida inegaka ndiagite kurira ciana thukuru basi ria tukuheana Laikipia makiria macia na 37 basi ria iguthi thukuru mwana utangira thomire mathandu kumaria ngurite uniform iria ngurite ciandu itaramenyania mwana tathi thukuru ngagura tondu irathimo cia mwathani no yakanirire uri guku thino nigu wega waku kuri iguru ri twathi kuigirwa ati iguru ri ugakorwo wega waku ugwe ratirini mwana mwega ti uri wetu nguiria uri guku thi ni cieko ciaku nikio muthi u bishop siasa cia Kenya am ranking member number 9 number 7 ranking member wauma president ranking member Mount Kenya region am ranking member number 1 uria ya ranking member number no sure there dogitugiria maundu macio ni tondu mwathani nani ni tuli urata nyoka vigia thayo
na uwe mwadhani atuike murata waku.